Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia sum function. Lakini pia unaweza ukatumia operator kawaida ambao ni addition. Kwa mfano nina seli zangu hizi hapa kama unavyoziona. Nina column B, na column C, na column D, column E. Zote hizi nataka nizifanyie summation. Kwa njia rahisi kabisa hapa unasema ni sawa na sum, then unafungua bracket, then nataka nifanye summation ya kuanzia kwenye cell namba B2 mpaka niwe na range mpaka kwenye E2. Kwa tayari na range yangu kutoka kwenye B2 mpaka kwenye E2. Baada hapo unapiga enter. Ukishapiga enter tayari hapo umeshapata jibu lako kutoka kwenye hizo seli tatu. Kwa ukitaka kujua hii formula yako imechukua wapi, una click hapa. Kisha click unaona kabisa range yako, kama unavyoona unaona range iliyochukuliwa. Baada hapo kama kawaida unapiga enter, lakini sasa tunaangalia hapa tumetafuta sum ya seli ya row moja mboni hapa, lakini sasa ili nipate sum ya hizi seli zingine zilizobaki siwezi nikarudia kwa hawa wanafunzi wote. Kwa hiyo tutakachofanya naweka kasa yangu, then ninaiweka hapa chini mkono wangu wa kulia. Nikishaiweka hapo then nina drag kama kawaida, na left click hapo then na drag mpaka hapo. Kwa mpaka hapa nishamaliza kutafuta sum kwa kutumia sum function. Lakini sasa naweza nikatumia pia operator kawaida kama ambavyo tunafanya addition za kawaida. Badala ya kutumia sum function naweza nikaja nikasema ni sawa na hii seli ya kwanza plus hii hapa plus na plus huyo then na plus hii hapa. Kwa ina maana nimechukua alama ambayo iko kwenye B2 plus C2 plus D2 plus E2. Kwa ina maana hapo nimeshamaliza, tunapiga enter. Kama kawaida pia jibu limekuja 66. Kwa hii hapa operator inatusaidia pale ambapo nataka kuselect au kufanya summation, kufanya calculation kwa seli ambazo hazijajipanga kwa mpangilio unaofuatana. Kwa mfano labda mimi nataka nichukue alama ambayo iko hapa hivi, koma, nije nijumlishe na alama ambayo iko hapo, nije nijumlishe na alama nyingine, labda nije hapo nijumlishe labda na F2, niandike kawaida F2. Kwa hiyo formula inatusaidia kwa namna hii hapo. Kwa baada hapo tayari nitapata jibu langu kwamba nimechukua F2 nikajumlisha na alama ambayo iko kwenye B2 pamoja na alama ambayo iko kwenye D2. Kwa tayari hapo nitakuwa nimeshapata jibu langu. Kwa kama kawaida we mwenyewe utaamua ufanye kitu gani. Kama unavyoona hapo, na maana nimechukua seli ambayo alama ambayo kwenye column B na kujumlisha alama ambayo kwenye column D, lakini nikazijumlishia zote 2000. Kwa sasa hapa ndo umuhimu wa kutumia hizi function mbili. Mara nyingi hii inatuchukulia range ambayo iko kwenye seli za kufuatana, hii sum function. Kwa hiyo hapo una drag tu kama kawaida. Lakini hiyo operator kawaida na maana unachagua wewe ujumlishie kitu gani, aidha kwa kuandika kawaida au uje uchukue kwenye seli address. Kwa ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, hapo ndo njia rahisi kabisa kutafuta sum kwa kutumia either sum function au kwa kutumia addition operator. Kwa mpaka hapo tutakuwa nimeshamaliza kipindi chetu cha leo, ambapo tulikuwa tunajifunza jinsi ya kutafuta summation either kwa kutumia sum function au kwa kutumia addition operator.
Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea. Karibu kwa kipindi kinachokuja.